Wakizungumza katika bomba la mbunge wa Bumula Mwambu Mabonga, viongozi hawa wamesema nia ya Eugene Wamalwa na Peter Munya sio kufutilia mbali madeni ya Nzoia ila kuwahadaa wakulima wa miwa. That at such a time tunasema ya kwamba madeni ya Nzoia na Mumiasi imeondolewa, but at such a time next year enda muulise Eugene ule na Oparanya. Hiyo madeni bado mtakuwa mnaiongelea. What they are interested in ni kuchukua mashamba zetu za nuclear, kwa maana yeye amekuwa kwa serikali wakati panipepa imechukuliwa. Kama madeni inatupiliwa mbali, lazima tuwe na barua kutoka kwa rais ameandikia waziri wa treasury atupilie mbali madeni. Nilienda on Monday nikatembelea waziri wa treasury kutafuta kama kweli madeni ya mafactory zetu imetupiliwa mbali. Ukweli ni ya kwamba hakuna deni imetupiliwa mbali. Eugene, wacha kudanganya Waluya. Uwezi kuja kuambia watu wetu kwamba serikali imefutilia madeni ya Nzoia na Mumias na unakuja kudanganya. Mpaka wa leo, there is no bank that has released the collaterals of the factories that were taken as security. Haya yanajiri siku chache tu baada ya waziri wa kilimo Peter Munya kutembelea kiwanda cha sukari cha Nzoia kwa lengo la kufutilia mbali madeni ya zaidi ya shilingi bilioni 62. Kuhusu mswada wa ugavi wa rasilimali kwa kaunti, wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuangazia swala hilo kwa kina ili kaunti zilizo na upungufu wa maendeleo zipate hela za kutosha. Tafadhali tuangalie haya wakati tunakawa rasilimali katika taifa hili. Kuna kwingine mtoto kutoka jumbani aende shule ni kama kupita milima na maponde. I'm telling you, kama wewe hauchawai lala njaa kama Kidion, you cannot understand the things we are talking about. Hata hivyo, viongozi hawa wamesema siasa za handshake zimehujumu mwelekeo wa katiba ya mwaka 2010. Handshake, kwa sababu handshake ilileta peace amani katika nchi hii yetu ya Kenya. Lakini sasa handshake imepita kiwango, kwa sababu hii handshake ime undermine constitution yenye wewe mwenyewe ulibeba katika Kasarani ukaapa kwamba utaifuatilia na uiunge mkono. Handshake sasa imeleta, ukienda katika bunge, mheshimiwa Wanga ni chairperson wa committee ya finance, mheshimiwa wa ODM mwingine ni deputy wa Justice and Legal Affairs wa ODM. Ukienda kwa Public Accounts Committee tuko na mheshimiwa Wandai, na hawa wanatakana wawe kwa opposition na mheshimiwa Wanga inatakana wawe kwa serikali. Haya yanafanyika siku mbili tu kabla ya Kenya kuadhimisha miaka 10 ya katiba mpya ya mwaka 2010. Kutoka kaunti ya Bungoma, nikiripotia TV 47, mie ni Mike Kagwango.